tusimame na ili tuanze na maombi. Na Bwana ataendelea pamoja nasi. Tuombe. Baba Mungu wetu, tumbele zako, mara tena siku ya leo, kisema ni asanti. Kwa vile Baba umetulinda, umetuangalia, toka asubuhi mpaka wakati huu. Tunasema ni mkono wako, umekuwa pamoja nasi Jehova. Tunakuabudu, tunaliinua jina lako siku ya leo. Tukikuita Baba, ukue pamoja nasi, tubariki, tunapoendelea, tunapokuabudu, tunapokusifu, hata tunapolisikiza neno lako siku ya leo. Tubariki, uwepo wako uwe pamoja nasi, kwa sababu wewe ni Mungu mwema na Mungu mkuu. Tunajiachilia mikononi yako, iliyo takatifu na safi, kijua umetusikia na utatuongoza. Katika jina kula Yesu tumeomba na hata kuamini. Amen. Tutaongozwa na nyimbo za kuabudu, tukiendelea. Bwana wabariki. Hallelujah. Wastahili, wastahili, wastahili,
Kwako sisi tumekombolewa Jehova. Umetufanya kuwa wana wako. Umetuweka karibu na ahadi ya agano yako Jehova. Tunasema ni asante. Asante Bwana kwa vile unavyotulinda. Asante kwa vile unavyolinda watoto wetu. Asante kwa vile unavyolinda familia zetu. Asante kwa vile Bwana unavyotuonekania kwa kila wakati na kila saa Bwana. Tunasema ni asante. Kwa sababu asingelikuwa wewe Bwana Jehova, tujui tungelikuwa wapi siku hii ya leo. Hatujui Bwana masaa kama haya tungekuwa wapi. Kuna wengi wamelala hawakuweza kuamka. Bali sisi umetuamsha kwa rehema zako. Umetuamsha kwa nguvu zako. Umetushika Bwana mkono ukatuongoza hatua zetu. Kama vile Daudi alivyosema ya kwamba wewe Jehova umenishika mkono kanipitisha kwenye mwamba. Bwana tunasema ni asante. Adhuri ya leo tunasema ni asante Jehova. Kwenye ibada hii Bwana tunasema ni asante. Asante kwa upendo wako. Asante kwa rehema zako. Asante kwa fadhili zako. Asante Bwana kwa kila jambo lolote. Jehova hatujui tuseme nini. Bali tunasema Bwana unastahili. Unastahili hakuna mwingine aliye kama wewe. Unastahili hakuna wa kufananishwa na wewe. Unastahili kwa sababu wewe ndiye Mungu wa kweli, Mungu ambao unatupenda, Mungu ambao unatujua. Bwana tunasema ni asante katika jina la Yesu Jehova. Haleluya, haleluya. Nani mwingine aliye kama wewe Bwana? Upendo gani mwingine wako kama Jehova? Tunasema ni asante kwa kila jambo. Asante kwa rehema zako. Asante kwa fadhili zako. Asante Bwana kwa vile Bwana unavyotuonekania. Tunalitukuza jina lako, tunakuhimidi. Kwenye ibada hii Bwana tunaalika uwepo wa Roho Mtakatifu. Kama vile ilivyo ahadi na neno lako ya kwamba hutatuacha kama mayatima. Hutatuacha peke yetu. Bado utatuachia msaidizi akiwa ni roho wako. Utatuachia msaidizi akiwa ni nguvu zako. Bwana tunakualika mahali hapa. Kwenye Bwana program zote tuziweka mikononi mwako. Bwana asionekane mwanadamu yoyote. Bali Bwana uzidi kuonekana Jehova. Sisi tunanyenyekea mbele zako ili Bwana uinulie Jehova. Katika jina la Yesu. Waliokuja Bwana wakiwa na kiu ya kutamani kusikia kutoka kwako Bwana. Utunenee Jehova. Utuonekanie Jehova, tukujue zaidi na zaidi. Kama vile ayala utamani maji kwenye jangwa, wacha nasi Bwana mioyo yetu Jehova izidi kutamani kusikia kutoka kwako. Izidi kutamani Jehova kukujua zaidi na zaidi Bwana. Bwana tunanyekea ili wewe uinuliwe. Programu yote tuiweka mikononi mwako. Asionekane mwanadamu yoyote, bali ukuna ufalme wako.
Jehova zikurudilie Jehova katika jina la Yesu. Vizazi hadi vizazi vya kufahamu wewe uliye Mungu wa kale na uliye Mungu wa leo. Kazi zako zaonyesha ukuu wako wewe, umetukuka hadi vizazi vya kufahamu wewe uliye Mungu wa kale na uliye Mungu wa leo. Kazi zako zaonyesha ukuu wako wewe, umetukuka kwenye kiti cha enzi, umekitika utukufu. Wewe ni Mungu, oh, umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umekitika utukufu. Bwana, hivyo ndivyo tunavyosema ya kwamba wewe ndiye Mungu wa kweli. Kwa sababu majina ya wakuu yanasaulika, miungu yote haina nguvu. Ina masikio lakini haisikii, ina macho lakini haioni. Lakini wewe ni Mungu wa kweli. Unapoahidi Jehova unatimiza. Bwana, tunasema asante kwa kila jambo. Tunasema ni asante kwa wakati huu Bwana. Hata Bwana tunapoimba nyimbo za kukusifu Jehova, wacha ziwe kama manukato mbele zako. Zidi kuonekana Jehova, zidi kuinula na sisi Bwana, tuzidi kunyenyekea mbele zako. Katika jina la Kristo tunaomba na tunaamini. Amen. Haleluya. Wacha niombe mama Juguna tuongoze nyimbo moja ya kusifu ili tuje kusikia neno la Mungu katika jina la Yesu. Haleluya. Tupigie Bwana makofi. Tuseme yale yametenda ndani yetu, hakuna yule anaweza kutenda. Hallelujah. Oh, yale ametenda ndani yangu, hakuna weza ye kuyatenda.
kutenda. Oh, wakobu wameni pako jina lake. Hakuna angeweza kuyatenda. Sema. Orale ametenda ndani yangu. Naimba. Hakuna weza ye kuyatenda. Oh, tutasikia neno kulingana na vile Bwana anataka tulisikie siku ya leo, na kwa ajili ya hiyo nitauliza Elvis aombe mnenaji, na ili tuketi chini tukiwa tume relax tusikie neno kulingana na vile Bwana anataka. Bwana wabariki. Haleluya. Jehova tunasema ni asante Bwana. Asante kwa vile Jehova unavyotulinda, asante kwa vile Bwana unavyotuonekania Jehova. Tunasema ni asante hata kwa wakati huu Bwana. Umeanza nasi na umeendelea nasi Jehova. Tunalitukuza jina lako Bwana. Hata tunapofika wakati mzuri Jehova kulisikia neno lako kupitia mtumishi wako Bwana. Wacha sisi ambao tumeketi Jehova ili uweze kufungua masikio ya rohoni tuweze kulisikia neno lako Jehova. Na neno lako Bwana liwe na impact maishani mwetu. Hata wale wote Jehova ambao wametenga nafasi zao ili waweze kufuata ibada online Jehova. Mahali popote walipo Bwana, wanyoshe mkono na waguze Jehova. Bwana tunasema ni asante. Bwana uanze nasi na uendelee nasi. Tunaomba katika jina la Kristo tukiamini. Amen. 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 Tumpigie mnenaji wa siku ya leo makofi anapokaribia. Bwana atawabariki. Karibu Elder Miriam. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mko wazima na Bwana? Hata mimi ni mzima na Bwana. Ninashukuru Bwana kwa sababu ya kuniokoa adhuhuri hiyo ya leo, na pia kwa sababu ya kuilinda nafsi yangu
nina tumaini la mji wa biguni. Nataka kuchukua nafasi hii niwakaribishe wote ambao wako hapa kanisani na wale ambao wako online, mumekaribishwa sana kwenye ibada zetu. Tuadamane pamoja kusikia kutoka kwa Bwana kile ambacho ameandaa kwa ajili ya maisha yetu. Ninataka kuchukua nafasi hii ni shukuru mchungaji wetu hata kama haja ayuko, Reverend wetu, Reverend Jonah, kwa sababu ya kunipa nafasi hii pamoja na viongozi wa lunch hour ili niweze kuhudumu mbele ya madhabahu yake Bwana. Sichukulii ni jabra kawaida. Ninachukua ya kwamba ni neema ya Bwana ambayo inafanya kazi pamoja nasi. Na ndipoza Bwana ametupatia fursa hii ili afundishe mioyo yetu, maana angependa tuwe kama vile apendavyo, angependa tuenende kama vile apendavyo, na atatuongoza kupitia wanenaji, kupitia nyimbo, kupitia sauti, na siku ya leo atatunenea kupitia neno lake, na ninajua tutabarikiwa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapobarikiwa, hata mimi ni mmoja wa wale wanataka kubarikiwa na Bwana, maana nimefika hapa nikiwa na kumtarajia Bwana. Hata na wewe moyo wako ukiwa umefika hapa katika kumtarajia Bwana, atahudumia moyo wako, atakuinua na utatoka hapa ukiimba umepona katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tumekuwa tukiendelea na mwezi wa maombi, bado hatujamaliza, tutamalizia tarehe 31. Ninataka kuleta ujumbe wa maombi kama funguo za kufungua hatima zetu. Prayer as the keys to unlock our destinies. Maombi kama funguo ya kufungua hatima zetu. Tumeongozwa na viongozi wa kanisa tuombe, na tumepewa wakati wa kufunga na kuomba. Na tumekuwa tukiombea mambo mbalimbali ambayo tumekuwa tukielekezwa na viongozi wa maombi, na mambo mengine ambayo Roho Mtakatifu amekuwa akituelekeza kuyaombea. Nimekuja kuleta ujumbe huu kwetu ili tuchukue maombi kama ni funguo. Nimekuwa nikifikiria kuhusu funguo. Ukipewa funguo na uambiwe uende ufungue chumba fulani, na hizo funguo ni za hiyo chumba, alafu uende na funguo usimame katika ule mlango na haufungui, hiyo ni kumaanisha mlango haiwezi funguka hata kama unafungua. Bwana Yesu asifiwe. Na nikawa nikiangalia pia katika banchi mingi ya vifunguo, kila funguo inakuanga na mlango na kufuli ya kufungua, ama na ile mahali inapaswa kufungua. Basi tunaposema prayer as the keys to unlock, ni kumaanisha hatima zetu, hatima ya huduma, hatima ya jamii, hatima ya biashara, hatima ya yote ya maisha yetu ya masomo inahitaji funguo iliyofaa. Bwana Yesu asifiwe. Na ninataka tuanze katika maandiko. Nimetumia mfano wa funguo kwa sababu sisi zote ambao tunapatwa na huu ujumbe, hakuna mtu ambaye hajui funguo, hakuna mtu ambaye hatumii funguo, kila mtu anatumia funguo. Na kama kila mtu anatumia funguo kuingia na kutoka, maombi ni funguo ya kutufungulia. Tunaingia kwa Baba, tunachukua na tunatoka. Tunafungua, tunaingia, tunachukua na tunatoka. Kile tunachohitaji kwa Baba, tuna uwezo wa kukiendea tukitumia funguo ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuwa nikiangalia ujumbe huu na nikaambia Bwana, mara nyingi tumelia, mara nyingi tumenungunika, mara nyingi tumejiuliza kwa nini na funguo tumepewa. Nataka tusome neno la Bwana katika Mathayo 16, na nitasoma mstari wake wa 18 na 19.
Biblia inasema hivi. And I also say to you that you are Peter, and on this rock I will build my church, and the gates of Hades shall not prevail against it. 19. And I will give you the keys of the kingdom of heaven. And whatever you bind on earth will be bound in heaven, and whatever you loose on earth will be loosed in heaven. Bwana Yesu asifiwe. Tunapata Bwana Yesu akinena na Peter. Na anamwambia wewe Peter ni mwamba, na katika huu mwamba ndio nitakao lijenga kanisa langu, na kanisa ambalo nitakalo lijenga marango ya kuzimu haitalitingiza. Lakini anamwambia, anamuahidi, and I will give you the keys. Kumaanisha one key is one key. Na hapa anapotumia keys ni kumaanisha it is a bunch of keys. Na anamwambia these keys utazitumia kufunga na utazitumia kufungua. Kumaanisha tuna uwezo wa kufunga, tuna uwezo wa kufungua kwa sababu tumepatiwa vifunguo. Na funguo moja ya hizi ambazo zinafanya kazi ndio ujumbe ambao tumekuwa tukiletewa obeni, obeni, obeni. Tunapoambiwa tuombe, tunaambiwa tufanyishe kazi kifunguo ya maombi. Na kwa sababu Peter aliambiwa, akaambiwa kile utakachofunga biguu hapa duniani hata biguni kitafungwa. Kwa hivyo tuko na access ya bingu tukiwa hapa. Tuko na access ya kucontrol mambo, kwa sababu funguo hii tunapoambiwa ya kwamba hapa duniani kitafungwa, kufungua kitafunguliwa. Na nilipokuwa nikiangalia ujumbe huu wa maombi kama kifunguo ambacho ni cha kufungua hatima, nikaona habari ambayo ni ya mtumishi wa Mungu ambaye aliitwa Elijah. Elijah wakati wa mfalme Ahab alitumia kifunguo hii kufuga bigu, na tena akatumia kifunguo ile ile kufugua bigu. Na kama sisi, Biblia inasema ikiwa sisi ni watu wenye tabia kama Elijah, tuna uwezo wa kufunga. Hapa tumeambiwa ukifunga hapa hata biguni itafungwa. Tunampata Elijah akitokea kwa mfalme Ahab wakati kulikuwa kumeinuka uabudu wa miungu mingine, na Elijah akawa amekasirika sana babu ya vile Waisraeli wanaabudu miungu mingine. Ahabu mke wake ambaye aliitwa Jezebel amekuja na uabudu wake wa miungu mingine umeinuka kiasi cha juu sana. Wivu wa Bwana ukapata mtumishi wake Bwana Elijah, na alipomwambia kwa neno langu hakutanyesha kwa muda wa miaka mitatu na nusu mpaka nitakaposema. Ninataka uone, alikuwa na ujasiri wa kuconfront mfalme na kumwambia ya kwamba hakutanyesha, na anampea mpaka ni muda mgani. Anamwambia miaka tatu na nusu itakayokuja hakutanyesha. Kumaanisha alitangaza kutakuwa na kiangazi, kutakuwa na jai ambayo ni kubwa, kwa sababu jai ya miaka mitatu ni jaa kubwa. Na huyo ni mtu ambaye amesema hivyo, ni mtu ambaye ni kama wewe, ni mtu ambaye ni kama mimi. Hata nyakati zetu Mungu ambaye ni yule alikuwa akitenda wakati wa Elijah, yule ambaye alitenda kulingana na lile neno mtumishi wake alisema, ndiye Mungu ambaye tunahubiri habari zake siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Tumeimba tukasema ya kwamba vizazi hadi vizazi vinakufahamu wewe kuwa Mungu wa kale na uliye Mungu wa leo. Kazi zako zinaonyesha ukuu wako. Hata siku ya leo Bwana anagojea mtu ambaye atakaye simama
afunge jabo hapa duniani litafungwa hata biguni. Bwana atukuzwe. Lakini wakati mwingine tunakuwa comfortable na mambo ambayo tunayoyapitia. Tunatoshereka na mambo hayo tunaona kana ni kawaida. Lakini Bwana hataki tuwe na tutoshereke na hali ambazo taifa linapitia na hali ambazo jamii zinapitia. Yeye alishatupatia funguo ya kutusaidia kutoka katika hali ambazo tunazozipitia. Ninataka tuone neno la Bwana katika James, katika Yakobo. Nitasoma 5:13 mpaka 18. 13 mpaka 18. Biblia inasema hivi: "Is when anyone among you suffering, let him pray. Is anyone cheerful, let him sing psalms. Is anyone among you sick, let him call for the elders of the church and let them pray over him, anointing him with oil in the name of the Lord. 15. And the prayer of faith will save the sick, and the Lord will raise him up, and if he has committed sins, he will be forgiven. 16. Confess your trespasses to one another and pray for one another that you may be healed. The effective fervent prayer of a righteous man avails much. 17. Elijah was a man with a nature like ours, and he prayed earnestly that it would not rain. It did not rain on the land for 3 years and 6 months. 18. And he prayed again, and the heaven gave rain, and the earth produced its fruit." Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuone mambo kadhaa katika maandiko hayo. Biblia imeuliza swali mzuri. Je, kuna yeyote miongoni mwenu anayeteseka? Kuna yeyote ambaye anapitia hali gumu na inapeana suluhisho? Let him pray. Sijui ni shida gani unayopitia. Kanisa limesema tuombe tangia tulipoanza mwezi. Tukaulizwa tufunge na tuombe. Tumetangulia kuona maombi ni funguo, na tutaona pia hapa tukionyeshwa maombi kama funguo. Tumepata Biblia ikituletea suluhisho ya mambo ambayo tunayoyapitia. Is anyone among you suffering? Let him pray. Inajibu yenyewe. Na kwa sababu tunasema hili ni neno la Bwana ambalo ni uhai wetu, ambalo limeinuliwa na Bwana jina lake, neno hilo ndilo tunalolitumia kutenda makuu. Tunalolitumia kutenda maajabu, kutenda miujiza katika nyakati ambazo tunapitia. Tunapoambiwa kama kuna moja miongoni mwenu, na ninajua tunapitia, taifa linapitia, jamii zinapitia, tuna mahitaji ambayo tunajaribu kuyatimiza, tunashindwa. Biblia imetupatia suluhisho ya funguo ambayo tunapaswa kutumia. Nayo ni funguo ya maombi. Ikiwa unasikia ujumbe huu na una mambo ambayo unayoyapitia magumu, mazito, omba, maana Biblia imetupatia suluhisho hiyo. It's anyone suffering, let him pray. Tuombe ili tutoke katika shida. Jambo hilo lingine tunapata linauliza, je, kuna yeyote ambaye anafurahia na aimbe?
Na inasema ya kwamba kuna mmoja miongoni mwenu ambaye ni mgonjwa aite wazee wa kanisa wamuombe. Ninataka uone kutoka 13 to 18 kila karibu mustari unarudia omba. Unarudia omba. Kuna mambo mengine kama hivyo tumesema. Hawezi ukapewa funguo uende usimame nazo kwenye mlango na haufungui. Lazima utafute kifunguo katika banchi ambayo uko nayo, kifunguo itakayofungua ndio uweze kuingia. Basi ikiwa kuna mgonjwa tunaambiwa kuna kupona, atafutiwe wazee wa kanisa waende wamuombe na atapona. Na hata kama atakuwa ametenda dhambi atasamehewa. Kupitia maombi tunasamehewa, kupitia maombi tunaupata moyo wa kusameheana. Na pia Biblia inaendelea kutuambia ya kwamba maombi ya imani ndio itamuokoa huo mgonjwa. Maombi ya imani kumaanisha sio tu kuchukua funguo na kuenda nayo na hauzitumii. Unaomba na unaomba kwa imani. Wanaoitwa wazee, wazee wanakuja wanaomba maombi ya imani na mtu huyo anapona. Kumaanisha tuna suluhisho, tuna funguo ya kutumia. Haijalishi mtu ni mgonjwa kiasi gani, haijalishi ni ugonjwa gani ako nao, tumepewa suluhisho ya kuponya magonjwa ya kila aina. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni wakati tunapotumia maombi. Pengine umekuwa ukisubuka na ugonjwa fulani kwa muda mrefu. Pengine umekuwa ukiumia, umekuwa ukitumia madawa. Nimekuja kukuletea ujumbe huu. Kuna suluhisho tunapoomba Bwana kwa imani, anatuponya. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile Yesu alipokuwa katika hapa ulimwenguni, alipotembea aliponya. Juzi tumekuwa tukiomba kwa sababu ya kila aina ya magonjwa. Sijui kama ulihusika. Tuliwekewa siku 3 za kuombea magonjwa. Infirmities, illness za kila aina. Tukiomba Bwana atuponye, tukikemea pepo ya maradhi katika miili yetu. Sijui kama tulipoongozwa ulipuuza. Sijui kama tulipoongoza uliongozwa ulisema ni wale wagonjwa tu wanapaswa kuomba maombi ya kuponywa. Wakati jamii zetu amekuwa wagonjwa, tunaumia. Aliye wa kuwaombea wapone ni wewe. Umepewa nafasi kama hii ya kutumia funguo ya kufunga roho ya magonjwa na kuitisha roho ya afya kama vile Bwana ameahidi, na tunapona. Bwana wetu asifiwe. Tunaendelea na kuona mambo machache pale katika lile andiko. Inasema confess your trespasses to one another and pray for one another. Tutubu dhambi. Tunapoomba ili funguo ya maombi ifanye kazi, lazima kusamehe kuhusike. Kwa sababu gani? Mungu ajibu maombi ya mtu ambaye hasamehei. Ama Mungu hapendi mtu ambaye anaenda kuomba akiwa amebeba mtu mwingine. Kwa sababu wakati mwingine tunaenda mbele za Bwana tukiwa tumebeba wengine kwa sababu ya mambo waliotufanyia. Lakini Biblia inatuambia ya kwamba confess your trespasses. Na jambo hilo ndilo limekuwa nzito sana kwa watu wengi. Kuomba mtu mwingine msamaha. Tunawaona watoto ambao tunaowalea. Wakati wanapigana, ukitaka kuwapatanisha, huwa tunawaambia muambie sorry. Kuna watoto unapata ni ana ugumu wa kusema sorry. Kwa sababu ana jambo lile tunazaliwa nalo la kusikia sitamwambia sorry. Naye Biblia inatuambia nini? Confess your sins to one another and pray for one another.
tumepewa majukumu ya kusamehe na kuombea wale wengine. Kuombea wale wengine mambo yao ifunguliwe. Kuombea wale wengine waponywe. Kuombea wale wengine wakombolewe na utumwa wa dhambi. Kuombea wale wengine waokoke. Kuombea wale wengine shida zao zipate suluhisho katika Bwana. Na kwa sababu tumeulizwa hivyo, na Biblia inasema that you may be healed. Kwa hivyo tunaposameheana, tunapoombeana, tunaponywa mioyo, tunaponywa mili, biashara zinaponywa, jamii zinaponywa, na dipoza tunapata tukiongozwa. Ninaona tumeandikiwa maombi ambayo tunaombea. Tumefikia watu na messages. Tunawaambia ni wakati wa kufunga na kuomba, na tunaombea mambo haya. Sijui kama unatilia maanani, tunapoambiwa pray for one another, ni kumaanisha tuna kazi tumepewa ya kufanya. Na kazi ambayo tumepewa ya kufanya ni kuombea wale wengine ili tuponye. Kumaanisha ninaweza ombea mtu mimi nipone. Wakati mwingine tunajiombea tu wenyewe. Tunajiombea tu wenyewe, wewe na wewe na wewe na wewe mwenyewe. Lakini Biblia inatuuliza pray for one another. Tunapotoka katika ushirika huu, sikia ya kwamba pamoja na kuombea wewe mwenyewe, utaprioritize mambo ambayo sio yako kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Ndio una mahitaji. Lakini shughulikia mahitaji ya Mungu kwanza. Ombea kanisa, ombea taifa, ombea jamii, waombee wote walevi, waombee wezi waliofungwa. Ukimaliza hiyo, hata kama masaa itakuwa imeisha, you will be healed. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine unapata tunaenda mbele za Bwana, tunakosa kuprioritize mambo ambayo ni ya ufalme kwanza. Tunakosa kuwaombea wale wengine kwanza, tunajipenda wenyewe. Tunampata dada huyu ambaye aliitwa Hana. Wakati alienda mbele za Bwana akamwambia Bwana, ninaomba unipatie mtoto kijana, na utakaponipatia nitakurudishia. Hapo ndipo Bwana aliona niko na haja na nabii katika Israeli. Na kwa sababu huyu mama ameniambia nikimpea atanirudishia, nitampea anirudishie huyo mtoto akuwe mtumishi katika nyumba yangu. Hatutaki kukutana na hitaji la Mungu kwanza. Tunataka kupeleka mahitaji yetu kwanza. Lakini si hivyo Bwana anataka. Anataka tukutane na mahitaji yake kwanza. Ombea mtu huyo hajaokoka. Hajui hata kama kuna Yesu aliyekuja. Umuombee Bwana, umwambie Bwana muangazie nuru yako. Una njia ya kumfikia. Unapoombea moyo huo, unakutana na hitaji la Mungu la kutaka kuokoa. Anashughulikia hitaji lako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mara nyingi tunasukumwa na mambo ambayo yanatusukuma, tunasahau hata Mungu ana mambo ambayo anataka tuombe. Na ndipoza anatuambia katika neno lake, don't worry about tomorrow. Cast all your burdens unto me, for I will care. He is a caring God. Anajua unahitaji kula, anajua unahitaji kuvaa, anajua unahitaji kulipa nyumba. Hiyo anajua. Na kwa sababu anajua, shughulikia mahitaji yake, kwa sababu yeye atashughulikia yako. Bwana Yesu asifiwe. Don't worry. Do not be anxious. Our anxieties. Kusumbuka kwetu kwa mambo yetu kunazuilia tufanye kile ambacho Bwana anataka tufanye. Tunapotembea ukienda tu unasikia nina mambo mengi,
mengi. Hivyo una mambo mengi, ndivyo Bwana anataka umfanyie mengi. Wakumbuke wale ambao wako magerezani. Wengine hata hakuna dhambi walitenda, wamejipata magerezani, wanahitaji maombi yako. Wanahitaji uombe uambie Bwana haki itendeke katika koti zetu. Bwana anataka ufanye hivyo. Haki ikitendeka mtu huyo akifunguliwa, mambo yako inafunguliwa automatically. Bwana Yesu asifiwe. Si Bwana atusaidie kuomba kwa mmoja na mwingine. Hiyo ya Elijah, tumeambiwa the effective fervent prayer of a righteous man avails much. Tumepata tukiambiwa ya kwamba maombi ya mwenye haki ina nguvu za kutenda miujiza. Na tumepata this man of God Elijah alioba earnestly. Kwa hivyo tunapoomba, tumesema ya kwamba tumeanza na vifunguo, tunapoomba with faith and earnest. Earnest ni kuomba, hakuna jambo lingine umebakia, ni kutarajia tu kutoka kwa Bwana. Maombi kama hayo tumeambiwa inatenda maajabu, avails much. Kwa hivyo tunaambiwa ya kwamba as we confess, tuombe tukiwa watakatifu. Tunapoomba tukiwa watakatifu, maombi ya mtu mtakatifu inatenda maajabu. Kama hayo tumesema, inafunga, inafungua. Na nilikuwa ninaona dryness ambayo ilipatikana katika wakati huu ni kwa sababu ya mtu wa Mungu aliyesimama katika wakati wake. Hata nasi katika wakati wetu tuombe kwa imani, bila shaka tukiamini jambo ambalo tumelifunga litafunguliwa. Jambo ambalo tumelifungulisha limefungulikwa katika jina la Yesu. Nataka tuone neno lingine katika Mathayo Marak. Katika Malak, tutasoma Malak 11, tutaanza 20, Mark, si Marak, Mark, Mark 11, nitasoma 20 to 24. Biblia inasema hivi, Mark, now, in the morning, as they passed by, they saw the fig tree dried up from the roots. And Peter remembered, said to him, Rabbi, look, the fig tree which you cursed has withered away. 22. So Jesus answered and said to them, have faith in God. For assuredly I say to you, whoever says to this mountain, be removed and be cast into the sea, and does not doubt in his heart, but believes that those things he says will come to pass, he will have whatever he says. 24. Therefore I say to you, whatever things you ask when you pray, believe that you receive them, and you will have them. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni funzo la imani ambalo Yesu Kristo aliwafunza wanafunzi wake walipokuwa wakitembea, na wakapata mti ambao Yesu alitarajia kupata mazao, asipate mazao katika ule mti, na akaulaani ule mti. Na walipokuwa wakirudi wakapata ule mti umekauka. Na hapo tumesoma ulikuwa umekauka mpaka mizizi. Na hapo ndipo Paulo akamwambia Yesu, akakumbuka na akamwambia Yesu, tazama ule mti ulie ulaani umekauka. Na Yesu akamwambia ya kwamba, have faith in God. Kumaanisha tunapoomba na tuwe na imani katika Mungu, kuna uwezo unaotenda kazi ndani yetu.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa tunapata neno la Bwana katika Waefeso 3:20 ya kwamba yeye anaweza kutenda zaidi ya vile tulivyofikiria, zaidi ya vile tulivyowaza, kulingana na nguvu ambazo zinatenda kazi ndani yetu. Kwa hivyo ndani yetu kuna nguvu ambazo zinakuwa accessed by faith in God. Bwana Yesu asifiwe. Tunapata Yesu akimwambia have faith in God. Na anamwambia 23, assuredly I say to you, whoever says to this mountain, kuna milima ya maisha ambayo imeishi imesimama mbele zako na unaitazama, unaizunguka. Unaizunguka, unaizunguka kwa sababu milima mingine hauwezi ukaipanda, unaweza tu ukaizunguka. Nimekuja kukuletea neno hili ambalo pia linahudumia moyo wangu. Assuredly I say to you, yeyote atakaye uambia mlima huu ondoka na uende utupwe kwenye bahari, bila shaka mlima huo utaondoka na uende baharini. Bwana Yesu asifiwe. Yesu hakuwa anapeana mfano wa milima ambayo tunaona physically. Mlima ni kila jambo ambalo umekuwa ukilijaribu na unashindwa kulitenda. Jambo hilo ambalo limekuwa gumu kwako. Jambo hilo ambalo ni nzito. Jambo hilo ambalo ukijaribu kwa uwezo wako hauliwezi. Nimeleta neno hili usikie ya kwamba halitakuwa tena mlima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna suluhisho tunapomwamini Mungu. Lakini anasema tusiwe na shaka katika mioyo yetu. Na Biblia inatuambia whatever you says will come to pass. He will have whatever he says. Kumaanisha tuna uwezo wa kusema nimeita kitu fulani na kinakuja mahali huko. Bwana Yesu asifiwe. Tuna uwezo wa kufungua. Tulisema tuna uwezo wa kufungua. Hapa tumepata ufunuo mwingine wa kusema ya kwamba but believes that those things he says will come to pass. He will have whatever he says. Kumaanisha Mungu wetu anataka kutembea na watu ambao wanaomba na wanaamini. Lakini wakati mwingine tunaomba tunakuwa na shaka. Tunaomba tunakuwa na kuyumba yumba. Anasema therefore I say to you, whatever things you ask when you pray, believe that you receive them and you will have them. Bwana Yesu asifiwe. Sijui umekuwa ukiomba alafu unajisubua. Kile kinazuilia tupate ni kuomba na kujisubua. Lakini Biblia imetupatia confidence in the word of God that whatever we pray, whatever we ask in prayer, we believe that we receive and we will have them. Biblia inajielezea yenyewe, you will receive them and you will have them. Kumaanisha zile vitu tunahitaji mikononi tunauliza katika maombi. Na tunaamini Mungu. Alafu tukimuamini Mungu, tunazipata. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliyetenda miujiza, hata siku ya leo anatenda. Aliyefanya njia katika bahari ya Shamu, hata siku ya leo mahali ambapo hapana njia, anafanya njia. Anataka tu tumtafute. Anataka tu umuamini. Unapomuomba, uamini, utubu, usiwe na shaka, yeye atahakikisha zile vitu ulizopeana oda zimepatikana kwako. Bwana Yesu asifiwe. Situmwambie Bwana atusaidie katika hali yetu ya kuomba na kumuamini. Atuinue kiwango kingine, sikia ya kwamba hautalegea katika kumuomba Bwana. Kuna watu wanalegea
Na maombi inakuanga gumu, inakuanga nzito, na diposa mikutano migi ya maombi. Hata tunapoulizwa tufunge na tuobe 31 days, watu waliona siku mingi. Na walipoona siku mingi, waliamua kutoomba. Na walipochagua kutoomba, waliamua kufungia destiny. Siku ya leo tumesema tunaona maombi kama funguo za kufungua hatima yetu. Usipoomba, hatima yako itabaki tu hapo kwa sababu hautaifungulia. Na kwa sababu neno hili limetujia, sikia ya kwamba tutakapotoka hapa, utaambia Bwana shughulikia maisha yangu ya maombi. Ikiwa kuomba na kukuamini bila tashwishi moyoni mwangu, ndio kutafanya nipate, nisaidie. Na ndipo tunampata mtu huyu aliyepatana na Yesu, akamwambia shughulikia kutoamini kwangu. Situmwambie Bwana kama ni kutoamini kumefanya tusipate, shughulikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wakati wetu umeisha, mimi sina lingine. Nitawauliza tuombe bila kukoma. Kama vile Paulo aniandika katika Wathesalonike, ombeni bila kukoma. Situombe wapendwa bila kukoma. Nataka nimlete bishop aombe, atumalizie, na Bwana atubariki na atutende mema. Our time is up. Tusimame mbele za Bwana, mtumishi wa Bwana anapokuja kutuombea. Tunapotoka hapa, enda uiombe nafsi yako, na ninajua Bwana atakubariki. Karibu sana bishop. Wanambalaka wale waombao, wanambalaka wale waombao, oh, wanambalaka wale waombao, na Yesu mwenyewe alisema. Baba wetu tulaomba ya kwamba kwa jina la Yesu utupatie moyo wa uombaji katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Neno lako limetusimulizia ya kwamba kuna mambo hutafanya bila kuambiwa ufanye, kwa sababu wewe ni mwema na wewe ni mwaminifu. Tusipo kuambia tubatizwe na Roho Mtakatifu, hutafanya hivyo. Tusipo kuambia utuponye, hutafanya hivyo. Oo Mungu wa mbingu, asante kwa ujumbe wa wakati, ya kwamba kila wakati na daima tuwe tukileta mahitaji yetu mbele zako, tukikuabudu, tukikuinua, kwa sababu ni jambo ambalo linakupendeza. Utusaidie sisi walanchawa, wale walioko na wale walio katika online, mamba tusaidie tuwa waobaji. Oh hallelujah. Tunapoangalia juu ya huduma hii, uliacha huduma zote hapo ulimwenguni, lakini Yesu ulibeba huduma ya uombaji. Kule binguni unaomba 24 hours, na kwa sababu hiyo utusaidie nasi kukuiga tuwe waombaji 24 hours, kwa sababu ni jambo ambalo ni la muhimu na ni la maana. Kwa hakika tusipoomba, yule andui anaweza kutushida. Tuapokea roho wa uombaji kwa sababu ya sifa ya jina lako. Utubariki. Bariki pia mtumishi wako. Siku ya kesho pia tuwaikabidhi mikononi mwako. Tunaomba utusungumuzie unavyo vema. Na ni kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba. Amen. Bwana na atubarikie. Malizia kwa kusema the grace, ili tufunguane na siku ya kesho bado tutarajie kufika mahali hapa, Bwana akiwa pamoja nasi. Tusimame, tukiane amani. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Sadaka naweza toa hapa, Bwana atawabariki.